kipini uko nae eh. Ah, si alitaka akucheki, we mchape matukio ateseki. Najua hata yeye anakuwaza wewe ah, piga picha kali kali kwenye magorofa, swimming pool na magari ya kukodisha. Enesio yako oma piga na yo picha akuone na madora feki kumuonesha, kama kule kwake ulikuwa unateseka. Captions za majungu